Taswira katika kitongoji cha Chebarten, eneo bunge la Pokot Kusini. Makali ya mvua kubwa inaendelea kunyesha katika kaunti ya Pokot Magharibi, sasa ni wazi kwa wenyeji hapa. Watu wawili wameripotiwa kufariki na mmoja kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi. Watu wengi ambao hawana sasa makao ni karibu nyumba au households 140. Hiyo ni karibu watu 700. Mazao katika shamba hili hayakusazwa, huku wakulima wakigharamia hasara kutokana na maporomoko haya. Wengi wamebaki kuwa wakimbizi kwao nyumbani. Wanahitaji msaada kama mali pa kukaa, ya mapati, mablangeti na hata vyakula. Watoto wengi wameumia kwa sababu ya pneumonia. Kwao, hiki sio kisa cha kwanza. It is not even 1 month ago. Watoto walikuwa kwa nyumba, lightning ikashika. In the same line. Saramea juzi inashika mtu, the same line. Na hakuna department relevant ya serikali imekuja pande hii. Mbunge wa Pokot Kusini David Kosing alizuru eneo la mkasa na kutoa wito kwa serikali kutuma wataalam wa jiolojia kuanzisha uchunguzi kubaini kiini cha maporomoko hayo. Kosing amekariri kushangazwa na utepetevu wa idara inayohusika na majanga nchini, licha idara hiyo kutengewa pesa kwenye bajeti ya kitaifa. Naomba wananchi ya pande hii waende kwa safe ground kwa wakati huu sasa, kwa sababu sasa hata kuna department ya serikali imekuja pande hii. Wenyeji hapa wakistajabishwa na kisa hiki. Takwimu zaonyesha kuwa katika kaunti ya Pokot Magharibi, kwa miezi miwili sasa, zaidi ya watu 10 wamepoteza maisha na wengi kusalia bila makao kufuatia misururu ya maporomoko na radi. Ben Chumba, Citizen Nipashe.